Joshua Nampaso anatafuta majibu kuhusu kutoweka kwa mwanawe katika hali ya kutatanisha. Joshua anadai kuwa mwanawe ambaye ana miaka 26 alitekwa nyara na genge la watu wanne waliojihami tarehe 17 mwezi Mei mwaka huu. Kitambo kufika kitu kama 200 meters, mtu akarudi akatoa punduki. Mapaka kama wataki kufa wewe. Baada ya hiyo tunapata ripoti ya kwamba watu wawili akakuja na pikipiki. Na akashika yeye, mwingine akashika mkono hii na mwingine akashika mkono hii. Akaenda. Ni jambo ambalo limemkosesha usingizi mzazi huyu ambaye ni mkulima kutoka kijiji cha Litei, kaunti ya Narok. Hadi kufikia sasa, juhudi zake zote za kupata usaidizi kutoka kwa kituo cha polisi Mlolongo hazijafua dafu, huku akitaka inspekta mkuu wa polisi kuingilia kati. Huko ni kama hakuna ripoti yote. Semekana ati tutaenda kushika kupika picha hapo nini. Naona hakuna nini, hakuna ripoti nzuri nilipata huko. Aidha, Joshua anahofia maisha ya mwanawe baada ya kisa cha hivi majuzi kilichohusisha kuuawa kwa wakili Willy Kimani na watu wengine wawili. Huku hayo ya kijiri, watu wanne wamekamatwa na kushtakiwa mjini Mombasa kwa tuhuma za utekaji nyara na ulanguzi wa dawa za kulevya. Washukiwa ambao ni polisi mmoja wa zamani wa KDF na polisi wa utawala pamoja na raia wawili walikana mashtaka mbele ya hakimu Julius Nagea na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni moja kila mmoja, wakingoja kusikizwa kwa kesi zao. Denis Otieno, Nipashe Wikendi.